Karibu tena katika channel hii ya Bongo la SM TV. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii kialama chekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata video katika channel hii ya Bongo la SM TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kugeuza simu kila upande juu chini, au unageuza upande wote unaotaka. Utaweza kufanya hivyo kwa kudownload app inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store, kisha ingia Play Store hapa. Kisha ingia Play Store, utaandika hapa, uta search phone, utaandika phone rotate. Kisha andika hapo, uta search. Ukisha search hapo, utakuja uta download hapa, ambayo muonekano wake ndio huu. Kwa vile mimi nishai download, utabonyeza hapa open. Ukisha bonyeza open hapo, utakuja hapa palipoandikwa cancel, utabonyeza hapa cancel. Ukisha bonyeza cancel hapo, utakuja hapa utabonyeza okay. Ukisha bonyeza okay, utakuja hapo utapafungua. Ukisha pafungua hivi mpaka hapo unaweza ukageuza simu yako upande wowote. Unaweza ukageuza upande wowote unaotaka, kama unavyoona hapa inavyogeuza hapa. Unaweza ukageuza kushoto, kulia, juu, mpaka wa chini, kama unavyoona. Mpaka hapo umeona, unaweza kugeuza simu yako upande wote unaotaka. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kulike, kushare na kucomment.